Your Excellency, the President of the Republic of Kenya, Archbishop Muthuri, Archbishop Dirango, and Archbishop Wang'ombe, mimi na Governor Kahiga tulikubaliana jana ya kwamba ibada ya leo ni ibada ya kanisa kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Na tukakubaliana ya kwamba ingawa sisi ni wanasiasa, siasa tutafunga magari tuende town tufanyie siasa huko, ndio turudishe heshima kwa kanisa. Your Excellency, mimi nataka tu kukushukuru kwa sababu ya bidii uliofanya ya kuunganisha hii kanisa yetu. Tuna uhakika hiyo bidii itaunganisha nchi nzima for our prosperity and development. Allow me with a lot of humility niwajulishe wabunge wetu walioungana nasi siku ya leo. Nianze na Senator wa Nyeri, Senator wa Matinga. Mbunge wa Madhira ambaye pia ni elder wa kanisa hii, Eric wa Mumbi. Mbunge wa Kieni wa Inaina. Mbunge wa Odhaya wa Bugu wa Inaina Mount Kenya. Mbunge wa Tetu Geoffrey Wandeto. Mbunge wetu wa Iara Kanini Kega. Mbunge wa Kure Dagureti KJ Kearie. Mbunge wa Laikipia West Dr. Washira Karani. Mbunge wa Ruiru Mbunge Kengara. Mbunge wa Mwea Mary Mainge. Mbunge women rep wa Murang'a Betty Esawa. Na mbunge women rep wa Laikipia Jane Kagiri ambaye pia ndiye chairperson wa the 47 women reps across the country. Rais, tunakushukuru. Mimi najua ulikuwa Ujerumani, umesafiri usiku kucha, umefika asubuhi na umetupa heshima kubwa kusafiri kuwa nasi. Asanti, karibu nchini tena, nchini yako tena, karibu Nyeri na sisi tunakushukuru. Ile barabara Rais ulitupatia ya Kandara, ya Gangaridi, Kandara kwenda Gitadhine na kutokea Shiaraini, wengi wa walio hapa inawahudumia na ninafurahi ya kwamba tumeanza. Asante sana. Karibu bwana governor. Asante sana. Huyu alichukua miguu yote mirefu nikakuta imeisha. Your Excellency, ninaomba tu kwa heshima, with your permission, uniruhusu kwa sababu Nyeri tunaomboleza, niwaombe Wakristo wote tusimame kwa dakika moja kuwakumbuka wale watoto 21 ambao waliungua kule Ndarasha, in memory of the 21 who died.